Umu ya walala hoi kwa maana ya hustler fund. Atakuwa vile vile anaangazia zaidi kuweka mikakati ya kuwa na ukuzaji wa uchumi digitali. Na tunachoshuhudia kwa sasa ni kwamba wabunge wameanza kumiminika na kuingia katika bunge hili. Tulikuwa tumepata taarifa kwamba naibu rais Rigathi Gachagua atakuwa ni mwenye kutembea kutoka afisi zake moja kwa moja kupitia barabara ya Harambee hadi katika majengo ya bunge ili kuweza kumsubiri bosi wake rais kumpokea. Na sasa naona anaingia pale na kuzingirwa na wanahabari pamoja na vigogo wengine katika serikali hii ya Kenya Kwanza. Atakuwa anaingia katika majengo ya bunge, tena baadaye yeye atakuwa ndiye mwenye kuweza kumkaribisha Rais William Ruto. Naam, huyo ni naibu rais Rigathi Gachagua ambaye ameingia pale kwa kutembea kama nilivyo kutajieni kwamba ametembea kutoka ofisi zake, ndio huyo hapo katikati na shati yake nyeupe na tai ya njano, akiwa katika ulinzi wa hali ya juu. Saluti zinapigwa mbele yake kwamba ni mamlaka ambayo anayafurahia katika kipindi hiki ambacho ni mwenye kuongoza serikali hii kama naibu rais. Baadaye tunatarajia kwamba atakuwa ni mwenye kumkaribisha Rais William Ruto kufika hapa kama alivyokutajieni. Shughuli yake ya kwanza itakuwa ni kukagua gwaride, tena baadaye aweze kuingia na kuhutubia bunge hili. Katika hotuba yake tunatarajia pia atakuwa ni mwenye kuweka wazi kwamba yuko tayari kufanya kazi na mirengo yote. Cheche nyingi zimetolewa kuhusu nani anaongoza mrengo gani. Manake pia baadaye tutakuwa tunatarajia wabunge wawa hawa ambao watakuwa nawahutubia siku ya leo watakuwa wanapiga msasa majina ambayo watakuwa nawasilisha bungeni. Kwa mfano majina haya 22 ya mawaziri ambayo yanafaa baadaye tushuhudie yatapokelewa pale katika karani wa bunge la kitaifa, na vile vile speaker wa bunge la kitaifa. Kishapokelewa majina haya, tena baadaye kutangazwe ndani ya siku 21 ambapo kamati mbalimbali ambazo zitakuwa zimeteuliwa zitakuwa ni zenye kuchukua nafasi kuweza kupiga msasa majina haya. Na ni muhimu sana kutaja kwamba baadhi ya kamati ambazo ni kamati nzito na wabunge wa mirengo mbalimbali wanangangania kuweza kuziongoza ni kama kamati ya usalama na utawala, kamati ya ulinzi na masuala ya kigeni, kamati ya bajeti na matumizi ya fedha bungeni, kamati ya mipango ukipenda planning, kamati ya shughuli za barabara na ujenzi wake, kamati ya afya, kamati ya uchukuzi, kamati ya haki na katiba, unaijua wewe mtazamaji kama JLAC, na vile vile kamati ya ugatuzi. Kumbuka hii ni kamati ambayo katika bunge hili la 13 itakuwa ni kamati iliyo na kazi nyingi sana, ikizingatiwa kwamba katika orodha ya wizara na mawaziri 22 hakukuwa na wizara ya ugatuzi, imeondolewa. Kwa hivyo tunategemea kamati hii ya ugatuzi itakuwa ni